Downs. Mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika sehemu tofauti humu nchini imesababisha mafuriko ambayo yameziacha mamia ya familia zikihangaika baada ya makazi na mali zao kusombwa. Wakazi wa Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, ni miongoni mwa walioathirika zaidi. Anavyoripoti Bramo Bwire ni kuwa wahisani wameombwa kujitokeza kuzisaidia familia zilizoathirika, huku Wakenya waliopo kwenye maeneo hatari wakitakiwa kuhamia mahala salama. Hapa ni Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay. Ni athari za mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa kwa kipindi cha zaidi ya wiki moja sasa. Akina mama, wazee hadi kwa watoto hawajasazwa na makali ya mafuriko, huku wakilalamikia hadi hewa za serikali kwamba mara hii mafuriko yangezuiliwa. Hii mwaka tu kujua tutafika huku tena mambo na maji, kwa sababu tulidanganywa tunakuja kufanya nini? Tunakuja kutengenezewa hiyo mtoni, ache kutumwagia maji huku kwa maboma. Saizi tumehamishwa, tuko nje ya manyumba zetu, tunahangaika, tuna watoto mkononi, maji imeenda na vitu zetu, hatuna chochote sisi kule chini. Hali sawia inaendelea kushuhudiwa huko Ndabibi, Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Zaidi ya familia 100 zitalazimika kustahimili kijibaridi cha usiku kucha baada ya mafuriko kusomba nyumba zao. Ilikuwa tumefukua miaka mitatu iliyopita. Kwa sasa silt ama mchanga umejaa. Tunahitaji excavator ije ichimbue ama idisilt njia hii yote ya maji, maana maji haya yanaelekea mto wa Lake Naivasha. Kwa hivyo kuna njia mbili. Njia ni kutoa mchanga, na ya pili ni kujenga culvert, box culvert, na pia ambazo zitadumu. Na huko Garissa, ukingoni mwa mto Tana, zaidi ya wakulima 10,000 kutoka maeneo ya Balambala, Garissa na Fafi wana wasiwasi, kwani tayari dalili za mto huo kuvunja kingo zake zi wazi, kilio chao kikielekezwa tu kwa serikali. Japo wanashauriwa kuhamia mahala salama, viwango vya juu vya umaskini pamoja na hali ngumu ya uchumi inasalia changamoto kwa walioathirika na wanaokodolea macho athari za mafuriko zinazoendelea kushuhudiwa. Bramo Bwire, KTN. Mtazamaji, kwenye taarifa ya kuatua moyo, dereva wa